Changamka. Catch Radio Saturday Live DJ Mix. Tunachangamkia mambo yaliyotokea this week to dissect and to discuss issue by issue. Hii handshake, unajua ni report kumbuke pale tulitoka. Kama unaweza kumbuka last year, hapo Feb, ile matusi ilikuwa inarusha na hii Nairobi, hii Kenya, hii ilikuwa kali sana. So handshake ilikamkusaidia kitu moja yenye tusiwahi sahau. Kenya tuko tumefika mahali, kuna mtu ameenda pale Uhuru Park, amefanya swearing yake, amesema atakuwa president, kulikuwa na rumors atatembea and state house, aingie state house atakuwa. Na uweje ukienda uingie state house, yuli kutekova power ya governors, ni ukweli? Yes. So, hapo ndo tulitoka, hiyo tension iliisha. But, now handshake ilikuja na hope mingi sana. Ilikuja na hope ati saju tumetuliza Kenya, tutaweza ku address the real issues. Jio time tuko tunapigania, huyu anasema mimi ndio president, huyu mwingine anasema hapana mimi ndio nafaa kuwa president, kama people's president. Hakuna time tuko tunaongelea hizi shida tuko nazo. Shida za corruption, vijana wana job. Yes sir. Tunaona opportunities mingi pengine zimepatiwa wazae. Kuna shida education. Yes. Unajua ni endless. Hizi vitu tukaanza kuzinem zote tutashinda hapa. But handshake tuli hope ikikuja itaweza ku address hizi historical injustices na tuongee mambo ya development. Kuna positives hiyo tukiangalia 1 year down the line. Kenya tumetulia. Hatu feel ni kaa kuna tension ya vita. Yes. The country inazapigana hivi vitu kama hizo. Yeah. Lakini pia tuna feel tu watu wamekuwa let down. Watu wamekuwa let down because tuangalie kama tu, tuanze tu hii ya juzi, tuwache hata kwa nambari. Tuangalie ya juzi ya devolution. Yes. Hii conference ilikuwa devolution. Tunaona president pale hivyo, ana respond kwa issues za kitu ilisema kwa mazishi mahali, na kitu ilisema kwa harusi mahali. Unajua, unaona pia amekasirishwa na hiyo maneno. Haya, tunaona day 2, Raila ameingia ameita mtu mwingine mwizi. Na wali DP, mita DP mwizi. Hako taja. Aje, well, tunajua nani likuwa na sema. Sasa usiete mwanengo. Lakini, haya tuwacha tuzeme mwanengo, patikati ya mezema. Ya, watoto wa baba. Tuwasema tu kweli, ya si. Kweli, kutaji tu. Amezenda na ngoni. Kutaji tu. Changamka. Mtu kwa mazishi, huyo mtu ambaye amekufa hata kusaidia. Ule mtu ambaye akona uwezo wa kukusaidia, ni DCI. M3, kuweka hapa on spot. Your sentiments based on Uhuru Muigai Kenyatta's speech kwa hiyo devolution conference. Unajua, alikuwa nasema ukweli. Kuna excesses mingi sana. Zenye pesa imepotea, pesa itatumika vile inafaa. Both at counties. Counties imepatiwa pesa. But, kuna mali I think ataliongea mambo ya oversight. Ya kutumia sijui 600 million kwa oversight 800 million. Na vitu zingine fani kama hizo. Sasa hizi ndio zile vitu lazima tusikie ile kitu president anasema, tusikume hawa governors, tusikume MCAs ndio wale viongozi tuko nao pale ground. Ndio tuhakikishe yenye hizi resources lazima zitumiwe in the right manner. Na tuseme kweli, hakuna siku do itawaitosha. Hakuna ile siku. Pengine wewe ni unye ama wewe ni nani, pengine hao ndio wanaweza fika hapo hivyo. Bado hakuna mtu ataifika siku atufike useme, "Hey, leo mimi nimepata pesa kutosha." Nini? Ile pesa uko nayo ndio unafaa ujue, hivi ndio naipangia, hivi ndio itafanya. So, hizi sentiments alikuwa anasema, sasa unajua pia hapa hivi kuna mali yake malizia amesema. Watu wanasema corruption kama yeye mwenyewe, kama ameiba. Ndio kwa DCI. Kama kuna kitu mtu uko nayo real. Yenye unajua president hapa hivi ama watu wako around president, kuna mambo ziko hapa hivi zenye hazijafurahia, mtu bring out. Na usilete kisiasa, usilete kisiasa na isikuwa ukabila. Yes sir. Mimi trouble nikiangalia hivi president ya pia saa ingine atangia kutupa mbao, hizi si vitu za ku comment bana pale. Ukukua president nikusukumwa mbele ya watu, alisukumwa mbele ya watu, unajua pia hasira inapanda. Bana ya gritu. Ni president siku. Sasa tajibu kila mtu. Ni Kenya. Watu wakijitokeza waseme hivi na hivi hata kwa kiansa. Ya nafatu guidance ye kwanza ni high time. Mi pia ashatisha watu sana.
Tunataka raundi ya kusema sijui acha tuwapia sana sijui akia Mungu watu sijui wataiba sijui watafanya nini. Na ukiangalia the last 3 weeks ya hakuna newspaper inaongelea millions, billions. So pia lazima kuwe serious na nini, kwa sababu unajua ukionea na Raila wakiongea ni kama yani hao hii mambo iwahusu wanaongelea watu wengine na ndio tunashindwa kwa ni hii serikali na hapa kwa papers Raila amesema anasaidia unye kazi. Changamka. Catch Radio Saturday Live DJ Mix. Tunachangamkia mambo ili happen this week. Dissect na to discuss issue by issue.